hizi redio na TV zihamasishwe, ni chombo cha upashanaji habari. Kama nilivyosema kuhubiri, upashanaji habari ndio kazi kubwa ya kwanza, ndio wito wa kwanza tuliopewa wote. Tunapenda kwa mapadri, tunapenda kwa mtawa, watu tunafunga ndoa, lakini kazi ya kubwa ni kutangaza jina la Mungu kwa karama hiyo tunayokuwa nayo. Kwa hiyo tutumie vyombo vyetu, TV Tumaini. TV Tumaini sasa inapatikana kingamuzi cha Azam. Mwanzo ilikuwa Star Times, sasa Azam. Lakini hiyo online TV, hiyo ni kwenye simu yako. Na hii sister hajasema unaipata wapi? Tunashusha ka app fulani hivi ndio tunaanza kutazama hapo. Eleza, sio kusema tunashusha. Hiyo TV online inaitwa Mbeya Ark. Mbeya tumefisha ya Kudalsis. Kwa hiyo naandika pale pale, naandika maingia ya YouTube pale. YouTube kwanza. Kishaingia pale YouTube, inakuletea pale kwenye kusearch, kale katufe kana kanakia hivi. Unabofya pale. Kishabofya pale, utaandika Mbeya Ark Talent TV Online. Kwa hiyo itakuletea nembo fulani kinakini pia utakiona pale. Ukiingia pale utakuta maandishi mekuu subscribe, utagonga pale, katakuja hata kingine na kingine utagonga pale. Kwa hiyo inapatikana kwenye simu yako. Ndio muda wa wakati ndio kugonga gonga na kubofya. Kuna wengine hajawahi kuona kamviringo na kamkia. Sasa leo ndio YouTube Mbeya Ark Talent. Talent ni kama talanta, kipaji. Mbeya Ark Talent TV Online. Sasa mle ndio yote ambayo wanayapata hawa waandishi wetu wa habari wanakuwekea mle. Leo nimesali hapa, wanao kwenda mle, hata waliopalukia zingine watapata waona nyie mnaimba hapa. Anaangana mama kwa baba hapa anapimisha mtakatifu, alafu benzi wanamchanganya kule. Mtakatifu, mtakatifu mlimba sawa we. Semeni kweli. Ile hosana ya katikati ilikuwa sawa. Maana niliona mmechanganyana hapa. Na mama kwa baba akataka kuondoka, akasema tulia mama. Kwa hiyo ukienda Mbeya Ark TV, Mbeya Ark Talent Online TV, utayaona hayo makosa na makobaba. Utaona aliyekuwa anasoma somo, kama alikosea atajiona mwenyewe. Na mpiga kinanda pale na yeye, hamna kinachojificha. Lakini sio hapa tu. Jana nilikuwa Mwambani. Mwambani. Na ya Mwambani nayo utayaona. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo hivi vyombo vyetu unaweza ukajua yote aliyosemwa kila parokia au kila tukio. Tulikuwa na semina ya masista vijana kule Mlo. Unaweza kaenda huko ukawaona, kumbe ndio wao wajenda kwenye semina, kumbe ndio mada walizojifunza, kumbe masista wanajua kucheza mpira, walicheza mpira wa miguu vizuri sana. Na siku nyingine hata mjiweke sawa, tawapambanisha na masista. Kabisa, sio wadogo, mnaolingana nao uwanjani Sokoine. Kwa hiyo ukienda kwenye vyombo utaona, na hivyo ndio maisha yanaenda, unakuwa una habari zilizo njema zinakusaidia kuendelea maishani. Kesho kutwa siku chache zijazo tutakuwa na hija ya makatekista.